My chest. Baba mkubwa kama mimi manze ndio nakuwa nafanya hiki kitu manze kuna watu wameingia job. Washa make do. Leo mimi bado niko tu hapa manze shwali. I need to find a wife. Maisha imekuwa ngumu hiyo design. Haizi kwa tu na manze mtu mkubwa kama mimi ndio anacheza hiyo design manze shwali. Ilishachoma kila kitu manze. Sasa mota kienyo ndio alikata kama manze kabisa nimecontrol tu views lakini ni life manze. Ni life. Hii ni mara yangu ya mwisho. I'm going to go to the house. Tanini konege. Twende. Kwa nuna chaya kama mbe mna malade. Siko sawa, siko sawa. Well, tayari. Ayye, shit. Twende. Chapa. I don't think I'm going to be able to do it.